Wacha nimuite Mohamed Jicho Pevu. Likoni hoye! Likoni hoye! Harambe! Harambe! Sasa mtege sikio. Tarehe 9 mwezi wa 8, wakati ambapo rais mtakiwa William Ruto atachaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ee William Ruto, siku ile utashika Biblia, useme mimi William Samoei Ruto na hapa ya kwamba ukienda kumaliza useme ewe Mwenyezi Mungu nisaidie tarehe 10 bandari hapa. Tuko pamoja. Tarehe 10 bandari wapi? Bandari wapi? Wale watu wa kuzimia tunataka kuwaambia hivi, hususan ule kasuku wa hapa Likoni, tunataka kuwaambia hivi, safari hii Mombasa hatutakubali akili ndogo kutawala. Naomba watu wa Likoni mtupatie lineup ya kisasawa, ili rais wetu wawe na kazi rahisi na sisi tuwe na kazi rahisi. Yule kasuku wenyu wa hapa, wakati ambapo mimi nataka kufuta masharti ya kazi, nilikuja nikamwambia nitilie kidole hapa, akanijibu na kuniambia mpaka baba aseme. Tarehe 9 mwezi wa 8, kila mtu na babake nyumbani, kila mtu na mamake nyumbani. Tarehe 9, nani ndio rais? Nani ndio rais? Nani ndio gavana? Nani ndio gavana? Nani ndio senata? Mwaguya, nani ndio senata? Nani ndio mbunge wa kuondoa kasuku? Eti nani? Asanteni sana na Mungu awabariki.